hatuna la ziada ila tu kwamba amani ndio tunaitaka. Tumeona matokeo na faida iliyopatikana kwenye maandamano, ni watu wameumia, mali ya watu yameporwa, magari yameshindwa kutembea. Wananchi wa Kenya ni wananchi wa kula, wafanye kazi ndio wale. Kwa hivyo wale wote ambao kwamba jana hawakufanya kazi, jua na kula hawakula. Kwa hivyo hizo ni dhambi kubwa kwa sababu ya watu kulala na njaa. The interest of Kenya should not lie on any individual, person, tribe or a group. Otherwise, if such actions are left to continue unchecked, Kenyans as a whole will stand to lose all what we have achieved as a nation for all the past years. We have pressing problem of our people suffering from a shattered economy, and definitely a quick solution must be found to fix this situation.